Mimi nikiwa hapa, Wakenya wenzangu, wapunge wenzangu, kuimbichi kachakua sio shita iliyokuwa inatupata hapa Kenya. Kuimbichi kachakua sio kitu ambaye ilikuwa imepandisha karama ya maisha. Kuimbichi kachakua sio watoto walikuwa wamekosa shuleni. Tulitaka tujue kwamba serikali ambayo ilichukua uongozi kama William Ruto na kachakua, walituahidi ya kwamba watafanyia Wakenya miradi. Na Ruto mwenyewe akasema ya kwamba hakuna siku moja mimi nitafanyia unyama deputy wangu kama Uhuru Kenyatta amenifanyia. Na ile hali Ruto mwenyewe alikuwa anatusi kila mara Uhuru Kenyatta, achukufanya lolote, achukufanya nini, anapika mikutano mpaka ikafika mahali Uhuru akasema sasa huyu amekuwa ni mtu tangatanga, hakuna kitu ananisaidia. Akamupa chini anaitwa tangatanga. Nende akaemuka akasema ya kwamba wacha sasa nitangatange nikisindua miradi. Uhuru alimuuliza miradi unasindua hii pesa iko wapi? Hakusikia hiyo. Nataka niwaambie Wakenya wenzangu, ukapila mkisema kachakua anasema ukapila, Ruto huyu ambaye yuko uongozi, walipochukua uongozi 2013 alilazimisha Uhuru Kenyatta, kama huko na 20 mamawaziri, 10 wangu, 10 wako. Wacha niwaambie hivi wapendwa, leo haya ambayo nafanyika haya, sisi tuliona kitambo miezi mitano kule nyuma. Tuliona kule nyuma miezi mitano kule nyuma. Lakini wengi hawakuwa naamini kwamba yatafanyika. Lakini sasa hata wale ambao walikuwa wanapinga leo wanakubali kwamba Rigiji is almost going home. Kama kutakuwa na intervention, maybe a president ama somebody else, Rigiji is going home. Na sio kwamba anaenda kwamba ni nini, anaenda kwa sababu yake mwenyewe. Anaenda kwa sababu yake mwenyewe. Kwa sababu unajua kama yeye ni kiongozi, you must display yourself as a leader. Rigathi Gachagua has failed to prove himself as a national leader. Yeye mwenyewe amejurudisha chini, ametoa hadhi yake kuwa naibu wa rais mpaka kuwa kiongozi wa wapi, wa mjini kwao nyumbani. Na hajui kwamba ameshikilia ofisi ya rais, ofisi ya naibu wa rais, ambayo it is a symbol of national unity, ambayo yeye pale hulka yake, kazi yake as principal assistant wa president, kazi yake ni kuunganisha wa Kenya, but not Mount Kenya. So Rigiji anafail kazi zake. Tu anafail kazi zake kwa sababu amesahau ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa national cohesion. Anavunja utangamano wa kitaifa. Utangamano ni kwamba Kenya iko na mataifa makabila mengi, and therefore it was his duty and his role as principal assistant wa rais kuleta wa Kenya pamoja. So wakati anaposimama na kuzungumza juu ya mlima kila wakati, Wakenya wengine wanajibaka, wanajipata kwamba hawako na yeye. Na ni bado nzuri. Sasa hiyo ni kumaanisha ya kwamba already roles zake amefanya nini? Amezitoroka ama ana neglect nini roles, kazi zake. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba impeachment vile tuliona kitambo kwamba inakuja, sasa imekuwa live leo kwamba leo iko kwa bunge. So Rigiji asimame kama mwanaume. But let him not take his blames to anybody. Abebe msalaba wake mwenyewe. The other time nilisikia kilia na jina Raila. Ati kwamba Raila, kama ulikuja kweli kutusaidia, kwa nini sasa mimi ninabanduliwa nawe huko? Kwa nini enda limtafuta Raila? Rigiji alitafuta Raila? Yeye kutafuta Raila? Raila alitafuta na Ruto. Na wakati Raila anatafuta na Ruto, Rigiji anashangilia kwamba Ruto must go. So haya yote yanamkula. Na tulisema ya kwamba my friend, kuna biashara zingine kama uwezi usifungue biashara. Nilisema kwa hili bunge hapa, biashara jenzi kama hawatamaliza biashara yao, hiyo biashara yao itakuja kuamaliza. Na hilo kitu ambacho kinafanyika Kenya saa hizi. Kwa hivyo mimi naomba vijana, naomba wabunge wenzangu, jamani tuangalieni vile tunapiga siasa. Kuna mambo mengine, mwamko mwingine unaweza kuja, kuna waves zingine zinaweza kuja, tukazishabikia, tukazishangilia, tukazifanya nini? Tukakuwa wafuasi bila kujua kwamba ni waves ambazo zinatupeleka kichinjioni. Ni waves ambayo imepeleka watu kichinjioni. Hii wave ya Gen Z imepeleka vijana wengi kichinjioni. Sasa blame, who is supposed to carry the blame? Who is supposed to carry the blame?
Mimi nauliza bunge, ni nani ambaye anastahili kubeba hiyo msalaba ya vijana ambao wamepelekwa kichinjioni? Kwa sababu wevi ilikuja, na wevi ilipokuja vijana wako najua ya kwamba nyuma ya wevi kuna nini, and therefore imefika mahali imefika. Kwa hivyo nataka niseme hivi, Rigiji abebe msalaba wake, amalize msalaba wake, abebe msalaba wake, akishindwa na kazi aende nyumbani, aende katulie, aende tulie polepole, asilaumu mtu yoyote. Kwa hivyo nasema ya kwamba wakati umefika, this is a defining moment for the one by the name Rigathi Gachagua. Asanteni wa Kenya. Narudi katika hii nini yetu ambayo inatusumbua, mambo ambayo inatusumbua saa hii, wiki mbili iliyopita, wiki ya tatu leo, baada ya miezi moja inakuja, ni mambo ya Gachagua impeachment. Mali popote tuko kama wana Kenya, tusipige kelele, tuwe na mirengo, sijui nani. Tuangalieni katiba inasemaje na mtu na ofisi. Ukikosa nidhamu ofisini, lazima ufanywe nini? Na nimeona DP wetu ni mtu wa kigeugeu, leo anasema hivi, leo anasema hivi. Juzi nilimwona akisema amemwachia Mungu impeachment wake. Sasa kama umesarenda usamwachia Mungu, maneno gani yalitokea mpaka leo hii akiwa anasema oh, mara rais wake, mara sijui nini, mara sijui nani, wabunge hawana uwezo wa kumuondoa. Je, mwenye anaenda kumuondoa Gachagua ni nani? Ni sisi? Mtu pengine hajakufanyia lolote, pengine anaweza kufanyia favor, umeanza kumdunga dunga na miba. Akianza kusikia uchungu atakufanyaje? Angewacha wabunge wafanye kazi yao. Ndio maana jana niliona koti ilimkimbiza asiende kule kwa sababu hajui procedure. Procedure angewacha bunge afanye kazi lake. Ndio aseme nyinyi vile umenifanyia si haki, naenda kutafuta haki yangu. Hata mwenye alienda kotini kuenda kupinga kutimuliwa kwa Gachagua bungeni, hata huyo tunataka kujua ni nani Kenya ambaye hajui sheria. Gachagua, ngoja impeachment wako, baki na Mungu wako, baki na Mungu wako. Ikiwa watakuondoa, wakuondoe, uende utafute njia ingine. Ikiwa watakutoa, bakia pale kama Mkenya, usibakia pale kama Mount Kenya. Gachagua amesha kuwa kiongozi wa eneo kidogo. Sijui kama anaongoza ubunge, sijui ni senator, simuelewi Gachagua ni nani Kenya. Saa yote akiamuka, anachukua maji. Maji ukisoma ni Mount Kenya ndiye anaosha nayo uso. Akiamuka Mount Kenya anaosha naye huko. Sijui kama anakula, anakula na Mount Kenya. Tulikuwa tuna expect DP wetu wa Kenya, miadara yake akitoka, yani safari zake akitoka, aende Nyanza, akimbie Western, aongee wananchi huko, aje Mombasa, aende Kwale, aende Kilifi, kila mahali Kenya. Wa Kenya waambie bwana tuko na wewe. Lakini huku unasema Gachagua na ground. Ground amepata wapi? Gachagua tu kuchagua Gachagua, tulichagua rais. Hata wakati rais alikuwa anapambana na rais wake Raila Amolo Odinga, alikuwa na Martha Karua. Kulikuwa tunasema tunaenda kuchagua Martha Karua. Ni Raila Amolo Odinga versus nani? Versus Ruto. Niliona jana akiwa anasema mahali. Ndio maana hata mimi nimeogopa media. Sitaongea kwa media tena. Anasema Gachagua akienda waende na Ruto wote. Anajua sheria. Impeachment wa rais iko, impeachment wa deputy iko. Ziko mbili tofauti. Kama umekosea ofisi, beba msalaba wako. Uende naye. Na ukubali ukifanya makosa, muache Wakenya wengine nafasi. Gachagua, hatutaki kukuona tena kwa sababu wewe ni kwanza ukabila. Mpaka leo hii bado wewe ni mkabila. Haujainua mkono kuomba Wakenya msamaha. Hata sasa hii ukienda kuongea mahali jioni, ukabila ndio itakuja kwetu. Fanya hivi Gachagua. Toka kesho Wednesday.
kimbia Western, uende muambie wa Kenya. Sikiza, angalia. Ya kwamba nimeomba msamaha wa Kenya. Mimi nilichaguliwa kama kiongozi ya wa Kenya, lakini muda kichache nilikuwa nazungumzia juu ya Mount Kenya. Lakini saa hii nimekubali nyimo umenikozoa vizuri. Lakini mikwalo bali nitafanya kazi. Hata wabunge hata kuimpeach. Ikiwa ni kweli wanasema una 5 billion within 1 year. Ukiwa unajua ni kweli, surrender pesa zako, irudi kwa Wakenya. Wakenya hawana pesa. Hata saa hii hatuna bajeti kwa sababu hakuna pesa.